Sepesha Rushwa Cup 2024 Dodoma. Patashika uwanjani kwa vyuo vinane. Kwenye uwanja mmoja ni mashindano ya mpira wa miguu na mpira wa pete. Katika uwanja wa mpira wa mtekelezo katikati ya jiji la Dodoma. Tarehe 13, 14, 20 na 21 mwezi wa 4, 2024. Washiriki wa Sepesha Rushwa Cup 2024 ni timu za mpira wa miguu na pete kutoka chuo cha UDOM, CBE, Mipango, St. John's, HOMBOLO, Deka, Madini na Transit. Wadhamini mnakaribishwa.